mnaweza keti. Wako wetu wa kanisa la marafiki, amjambo. Quaker men and women, hi. Hi. Are you quaking appropriately? Yes. Okay. Asante sana MCA wetu wa Shirere, mwalimu. Gunza tuko naye akiwa kwa Kepsa. Kepsa. Alafu county commissioner wetu na rafiki yangu Justice Mchelule na waumini wote ambao wamefika hapa. Yangu yatakuwa mafupi sana leo kwa sababu nina safari nielekee tena katika upande wa Rift Valley. Lakini nataka tu niseme yangu machache. Jambo la kwanza, mimi nina furaha sana kurudi katika hekalo hili la Amalemba Kakamega Friends Church. Tumepata historia kidogo. Mzee wangu alikuwa hapa wakiwa na mburu. Alafu hata mimi pia nikarudi. Tukafanya kazi kidogo na nyinyi, na tena nimerudi na nitarudi. Jambo la pili, nataka nichukue fursa hii kabisa kuambia kwamba miongoni mwenu mna balozi shupavu Agri Hizama. Yeye hajachoka kuzungumza kuhusu kanisa hili. Na nikimuona kabla hajasema mambo mengine, nataka nisikie anasemaje kuhusu kanisa. Na sasa tuko hapa, amenisukuma akasema usikose. Na mimi nataka nimshukuru sana kwa sababu he has been a very committed envoy for this congregation and for the Quaker Church in totality. Asante sana. Nimekuwa nikisafiri na hata sasa ningependa sana nikae, lakini shughuli zetu zinatusukuma sana na wengine labda mmeshangaa ni kwa nini nimekuja mapema nitoke. Nataka nitoke tuende, alafu tena mtaona tumetoa ujumbe kidogo kwa sababu kuna mambo yalikuwa yametokea kidogo tu kati ya taifa la Kenya na marafiki wetu kutoka DRC. Kuna watu walikuja hapa Kenya wakatoa statement, na hiyo statement ikawatia wasiwasi. Lakini tumerekebisha, nimetoa ujumbe na nataka nifuatilie nihakikishe kwamba wanajua kwamba Kenya haina nia mbaya kwao kamwe. Rais wa Jamhuri ya Kenya amekuwa mstari wa mbele kwa mambo ya kuleta utulivu katika eneo letu, akishirikiana na East African Community, akishirikiana na AU, na akifanya kazi hata akiwa na watu wa United Nations. Sisi ni wapenda amani. Kwa wakati huu, Rais wa Jamhuri ya Kenya yuko kwa mstari wa mbele kupitia kwa mrengo ama shirika la IGAD kujaribu kuleta utulivu na amani katika taifa la Sudan ambalo limesambaratika na watu karibu milioni sita wamekosa makao kule ndani, na wako na wakimbizi karibu milioni moja na laki mbili ambao wametoroka kutoka kule wameenda katika mataifa tofauti. Na yeye amepata jukumu kulingana na mamlaka yake kujaribu kuleta wale ambao wanahusika na visa ambao vinaleta hali ya taharuki kule Sudan waje pamoja utulivu patikane. Anafuatilia mambo kuhusu South Sudan.
amekuwa mstari wa mbele kusukuma kwamba Somalia iingie katika East African Community. Kutoka kwa shida ambazo amekuwa nazo kwa muda mrefu. Na kule DRC alikuwa pia kupitia kwa East African Community, kulikuwa na force ya East African Community Peace Keeping Force ambayo ilikuwa kule kwa muda kidogo, wamemaliza kazi yao, wanarudi nyumbani. Kwa hivyo taifa la Kenya halihusiki na mambo yoyote maovu kuhusu mataifa mengine ambayo yako hapa ama yako pengine. Na isitoshe, United Nations wamepitisha mswada ama resolution ambayo sasa imepeana nafasi kwa Kenya kuongoza kikosi cha kuleta utulivu katika taifa la Haiti. Kwa hivyo credentials za Kenya kwa mambo ya amani ni credentials ambazo ni nzito zaidi. Kwa hivyo hatutaki mataifa mengine yawe na wasiwasi kufikiri kwamba Kenya yana nia mbaya. Tumekuwa na mambo ya kuleta peace efforts kule East Timor, mambo kule West Africa, kule Namibia na kadhalika. Hata Kosovo, Wakenya wameenda